Mimi naamini kwenye masuala ya ndoa au mahusiano, uwezo ukapata vyote unavyovitaka kabisa, lakini pia uwezo ukakosa vyote. Ukiona wazazi wetu na watu wote wa zamani wamefanikiwa kwenye ndoa na mpaka walioko kwenye ndoa sasa hivi, mimi naamini waliamua kuheshimu kile kizuri anachokipata na kuamua kuachana na kile ambacho nakiona kimeenda kombo kwake. Kwa hiyo kuna mtu anaoa kwa sababu ya uzuri. Enjoy uzuri uliofuata. Ukikutana na tabia nyingine mtu ajui kupika, vumilia. Wewe enjoy uzuri wako. Ukioa kwa ajili ya kupikiwa, enjoy kupikiwa. Ukikuta kingine unakikosa kwa sababu huwezi ukapata vyote, lakini pia huwezi ukakosa vyote. Shida inakuja tunatafuta tupate vitu vyote kwa wakati mmoja. Ndio tunaanza sasa kulinganisha. Sababu unakuta umesahau, unasahau hata vizuri alivyonavyo mkeo au mmeo. Unaanza kutamani kizuri kimoja unachokiona kwa huyo uliyemwacha huko nje au uliyomuona huko nje. Kumbe na yeye ana mabaya.